Hapo nami nikaanza kutafuta mchumba. Sasa hapo nilikuwa na 30 years. Na wakati wetu 30 years ulikuwa umechelewa sana. Aje. 30 years ulikuwa umechelewa sana. Juu tulikuwa tunaolewa ukiwa na kutoka 18 mpaka 20. Sasa na unaona mimi nimefikisha 30 years. So hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show, bringing stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo niko hapa and I'm here with an amazing mom ambaye kuna story ya maisha yake. I know many of you ladies will enjoy listening to this show. Manake wengi wenu sana mnaambiwa your time is not yet. Imagine being told your time is not yet, ama masaa yako ya kutoka kwa hii nyumba imefika kama msichana. Inafaa ukuwe umeoleka. But again, unapata alijipata in a situation whereby she couldn't make moves in her life for marriage and for stuff. But again, more about this story itakuwa pale, and I won't take much of your time, but I'd like to introduce my guest for today. Karibu sana kwenye show, mama. Ningependa utuambie kwa majina ni nani? Majina yangu naitwa Jeni Wanjiru Gashoka. Unaitwa? Jeni Wanjiru Gashoka. Jeni Wanjiru Gashoka. Yeah. Karibu sana kwenye show. Hii ni Bob Shakwila Show. Na hapa unajua watu wanafunguka, watu wanaongea mambo yao. Yes. Vile umesikia show zetu ukatuomba nafasi, ndio leo tena mtu atasikiza story yako na kuja ombe nafasi hapa. Ningependa ufunguke, ujieleze vizuri tunapoanza hadi tamati. Karibu sana, ningependa tuanze. Asante. Kwa majina yangu naitwa Jeni Wanjiru Gashoka. Nimezaliwa upande ya Njoro. Nimezaliwa katika familia ya watoto 12. Na nikiwa na miaka 20 baba yangu alikufa. Na alikuwa amegojeka ugonjwa wa kansa, lakini wakati huo hatukuwa tumeitambua. Siku hizi ndio naitambuanga juu ile situation nilimuona ndio naonanga watu wa kansa naye. Inakaaje? Baba yangu aliacha alikuwa anamwaga mate mingi sana, inaenda kama maji. Na sasa sisi tulikuwa watoto, na mama yangu naye hakuwa anatambua ni nini inakula baba yetu. Sasa tukamuangalia, ikafika kiwango baba yangu hangekula, baba yangu hangekunywa. Ndipo tukampeleka hospitali. Vile tulimpeleka hospitali, nilishughulika na baba yangu kwa muda wa mwezi moja. Na baba yangu akafa. Vile baba yangu alikufa, akaniacha mimi, mama na watoto 12. Mimi ndio first born kwa hao watoto. Nikaangalia nikaona sasa nipigane, nitafute vibarua, nisimame na hao watoto mpaka nao wakuwe na siku nzuri yao. Kama vile sasa baba yangu aliniacha nikiwa naweza kuangalia. Niliangalia watoto wetu, nikawashughulikia mpaka vijana wakataili, wasichana wakataili. Sasa nikaona miaka yao imefika ya kuachwa. Nilichelewa mpaka na kuolewa. Juu nilikuwa najiuliza sasa nikiolewa hao watoto wetu wataenda aje, itakuwa aje, hata mimi nitakuwa na furaha gani? Mimi nikakaa na watoto wetu mpaka ikafika kiwango, mpaka hata hao wakaona msichana wetu sasa hata akiolewa tunaweza kujitafutia chakula, tunaweza kujitafutia riziki. Hapo nami nikaanza kutafuta mchumba. Sasa hapo nilikuwa na 30 years, na wakati wetu 30 years ulikuwa umechelewa sana. Aje. 30 years ulikuwa umechelewa sana juu tulikuwa tunaolewa ukiwa na kutoka 18 mpaka 20. Sasa na unaona mimi nimefikisha 30 years. Sasa hapo mimi nikapata mchumba, tukachubiana, nikampeleka kwa mama yangu. Mama yangu akaniambia nimekufungua, nimewambariki, muende mjenge mboma yenu. Katika ile kujenga mboma yetu, sasa hapo ndio mimi nilianza maisha yangu na mboma yangu. Lakini ile maisha ya baba yangu ilinifinyilia sana kiwango hata wa leo. Napeananga hiyo story, nasikia kwa moyo wangu imekuumiza sana. Inaniumisanga sana. Kwa sababu kama sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ile kasi ilikuwa kasi gumu.
Mimi nilikuwa nachotangia watu wenye wanapikanga chang'aa maji. Hapo hivyo ukishughulikia mzee. Nikishughulikia mzee. Angalau hata nipate hela za kwenda kumwangalia Nakuru mahali alikuwa ameraswa. Kweli. Na ilikuwa shida hata kulipa zile pesa. Pengine nachotea watu wengine maji wanakataa kunilipa. Pengine nafanyia mtu hata kazi ya kibarua anakataa kunilipa. Na babangu tu ameraswa hospitali. Na hakukuwa na werevu ule mkubwa wa kumshughulikia. Mungu ni mwema, nilimshughulikia mpaka siku moja ya siku asubuhi nikaenda kumwangalia. Nilienda nikaambiwa baba yako ameenda. Na hiyo ni kawaida ya dunia. Sasa ni kurudi nyumbani kuambia mama. Tulikuwa tunasoma kanisa ya Catholic. Tukaenda tukaambia father. Akasimama na sisi. Na tukaweza kwenda kuchukua ule mwili Nakuru. Na tukaipeleka mpaka Njoro. Mahali tulimpumzisha baba yangu. Wow. Sasa mimi nami ikafika kiwango yangu. Nikalea watoto wakawa wakubwa. Na shida mingi sana. Juu katika kulea wale watoto niende nipewe kibarua, nilipwe nisilipwe. Wale watoto watakula na watakunywa. Nikashughulikia wale watoto 11. Na shida ilikuwa kubwa sana. Kiwango hata nilikuwa nashindwa. Sasa mimi nitatokea wapi? Nitatokea wapi? Mama yangu naye hangeweza, serious hangewezana na wale watoto. Lakini ulijikakamua paka wakakuwa wakubwa. Nikajitolea, nikajikakamua. Sasa kikwetu watoto wakitahili ni hivyo wamekuwa watu wazima. Sasa ukaenda kwa ndoa pia. Sasa mimi nikaenda kwa ndoa yangu. Ndoa yangu naye nikapelekana naye. Ilikuwa tu ndoa ya shida. Nikapelekana naye. Mungu akanisaidia. Naye nikabarikiwa na watoto 6. Wow. Siku moja ya masiku bwana yangu akaniambia nataka kufika town. Ilikuwa mahali ya kilomita 12. Na akaenda. Oh, pole sana. After 30 minutes nikaletewa ripoti. Bwana yako amegongwa na gari na amekufa. Mimi tena nikaenda mahala pale. Nilikuwa na mtoto wa miezi 2. Hata nilikuwa nanyonyesha. Hata hakuwa amechukuliwa. Nikaenda mahala pale. Nikakuta watu wamejaa. Na nikaona bwana yangu vile alikuwa amegongwa. Maskari wakakuja wakamchukua. Lakini nikawa shocked. Juu kabla bwana yangu hajakufa. Iko kitu hiyo usiku nilikuwa nimeota. Nikaota bwana yangu amepata accident. Na juu sikushukulia lile jambo kwa muhimu sana. Asubuhi nikamwambia kabla hajatoka, na niliota ukiwa umepigwa na gari, ukiwa umegongwa na gari na umekufa. Akaniambia yeye kwenda na huko mama, mambo zingine hata zio mambo za kuambia mtu. Akatoka akaenda. Vile alienda alipata tu ile nilikuwa nimeiona. Vile nilifika kwa wale watu nilisema haki mimi ndio nimeua bwana yangu. Kwa sababu ulimwambia, nilitoa hiyo sauti nikasema mimi ndio niliua bwana yangu. Kwa sababu mimi niliota bwana yangu amegongwa na gari na hakuna kitu nilifanya. Nikawaambia, nikasema kwa sauti mimi na uchungu hata wa leo wanasemanga kama haiwishi ile miaka ni hii, najua kuomba, najua kusimama na Mungu, najua kutafuta Mungu. Huyo bwana yangu angekufa, lakini wakati ule alikufa juu sikuwa na otherwise, sikuwa najua kuomba. Na imetokea na nimekaenda nikaona ukweli ile niliota ndio hii imefanyika. Hakuna kitu nilisema, nikawa shocked sana. Na nikasema mimi ndio niliua bwana yangu. Nikawachwa na watoto 6. Watu yao wakaninyaganya shamba. Mahali tulikuwa tunakaa nikanyaganywa hiyo shamba. Sasa ni kuanza maisha upya. Nikapelekana naye hiyo maisha. Nikarudi mahali
nyumba ni kukomboa, chakula ni kununua, watoto wanasoma, maisha ndiyo hiyo, niko peke yangu. Sasa kuongeza maisha ya baba yangu na maisha ya bwana yangu, roho yangu ikawa na uzito mkubwa sana. Lakini Mungu ni mwema. Mungu alienda akiniondoleanga ile uzito na akiniweka mambo yake ndani yangu mpaka mahala nimefika. Saa hizi sasa nimefika. Mimi wa leo nikiona mtu akiwa na shinda, siwezi nikamuangalia. Atafadhali niende na kiatu moja na yeye abaki na kiatu. Mtu hawezi lalisha mtu na njaa kama niko. Na hiyo kitu niweka mpaka nikatafuta watoto wa street. Nikaanza kuhudumia wale watoto wa street. Sasa niko na watoto 300. Wow. Mimi. Wao watoto wanakulaga kenye nimepata. Hao watoto wanafaaga nguo yenye nimewaombea. Hao watoto wanatailishangwa na watu, naenda naongelesha watu. Nawaambia sasa niko na watoto 10 wanataka kutaili. Watu wanajitolea, wananisaidia, tunatailisha wale watoto. Kweli. Wale watoto wanagojekanga. Nikimpeleka hospitali yapone na shukuru. Nikimpeleka akufe, tena naidia kwa watu. Hata nawaitaga watoto wangu. Na watu wananijua. Wananiita na waita watoto wangu. Wow. So mom, umefanya kazi mzuri sana. Mungu akubariki. Amen. Umejikaza, baba amekufa, umeinuka tena, umelea watoto. Naona paka mzee ndio huyu. Lakini bado unajituma sana paka uko na watoto wa street. Mungu akubariki sana. Si ndio? Pengine mtu angetaka akupate for support, atakupata kwa nambari gani ya simu? 0725 466 706. Yeah. Mungu akubariki sana. Asante sana. Sijui kama una jambo lingine. Mimi ile kitu ningesema sasa ile shida ni kama sasa watoto wa street. Saa iko mtu iko bishopu alinipea mahali ya kujengea hao watoto. Kama upande wa Nyahururu. Akanipea kitu kama nusu eka. Akaniambia hawa watoto juu wakati ya kutailisha hawa watoto anaona vile ninasumbukaga. Naweza enda kukopoa ploti ya mtu. Mtu akisikia ni watoto wa chokora analeta huko wataili, ananifukuza. Na siku imefika. Hata pengine amejua na nimetailisha. Wametaili already. Wako chondoni. Anakuja ananiambia sasa watoto hawataponea hapa. Juu atakuja kutuiba sisi sasa. Watu wa Itura wamekataa. Wanasema watoto watarudi wakuje wawaibie. Sawa. Mimi nina imani ya kwamba Wakenya watakufikia for support. Na hiyo nambari umepeana. Majina ni gani? Jane Wanjiru Gashoka. Fikieni Jane Wanjiru Gashoka tuweze kumsaidia. Mbona story yake na kusaidia we msichana, we mzee pale nje pia. Asanteni sana kusalia hapa kwa hiki kipindi chetu siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni Bob Shakwila on Bob Shakwila Show. Unaweza ambia watu kwa heri. Ni kwa heri na wenye wamenisikiza. Tushikilia watoto wa street. Wanakufanga ni mimi na wazikanga. Na watailisha wanapataga watoto. Kama saa hii mahala wako wananyeshewa. Juu hakuna namna, kila mahali saa hizi ni unyevu. Na wanashikagwa na hiyo baridi sana. Na hiyo ndio inamaliza watoto wa street. Kweli. Na asante sana.